Mimi nafanya kazi, ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, nafanya kazi ofisi ya Jeshi la Akiba mkoa. Tumekuwa tukipokea malalamiko mengi sana kutoka kwa wananchi, hasa mwezi uliopita kulikuwa kuna zoezi la kuandikisha askari wa kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Zoezi hili lilifanyika vizuri likamalizika, lakini tumekuwa tukipokea malalamiko kutoka kwa wananchi kwamba wameisha lipa ada. Kitendo hicho kimetustua. Sasa siku ya jana tulipokea taarifa kutoka kwa raia wema kwamba wao wameambiwa wapeleke shilingi bilioni 1, ambacho kitendo hicho cha kujiunga na jeshi au si kutoa hata shilingi 100. Sasa tukaweka mtego ili kuweza kumkamata huyu bwana aliyekuwa anaomba raia pesa. Kwa hiyo kwa siku ya leo aliwapigia simu asubuhi, akaambiwa wakutane maeneo ya Msufini sokoni. Vijana hao walikuja wakatoa taarifa hapa ofisini, tumekwenda. Huyu bwana akabadilisha location, akasema wakutane mgawa mmoja anaitwa Kwetu Pazuri. Hawa wakanipa taarifa, afande, tumeambiwa tukutane Kwetu Pazuri na huyo bwana. Nilivyokwenda mimi, huyu bwana aliponiona akakimbia, nikamkimbiza nikamkamata. Kwa hiyo aliyeleta taarifa wakati huo alikuwa ni raia mmoja, lakini baada ya kumkamata raia wengi wamejitokeza wakidai kwamba huyu mtu amekuwa akiwaomba pesa, na mpaka sasa unaona watu wanazidi kumiminika hapa. Amechukua fedha za watu kwa ajili ya kuwapeleka jeshini. Alikuwa anajitambulisha kama nani? Kwa hiyo alikuwa anabadilisha, wakati mwingine anasema yeye yuko usalama wa taifa, wakati mwingine anasema yeye ni mwanajeshi, wakati mwingine anasema yeye yuko mali asili. Na hivi juzi ametoa vijana kutoka Itigi wamekuja hapa na mabegi yao matranka, wanaenda jeshini. Wakafika ofisini hapa, kwa hiyo tumekuja kuenda jeshini. Nani aliwaambia kuzisoma namba ni za huyu bwana. Kwa hiyo bahati nzuri leo tumemkamata na mkuu wa wilaya ametoa maelekezo tumpeleke kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Hapa jamii kama wakuu wa jeshi mbalimbali wanavyotoa maelekezo kwamba nafasi ya jeshi inunuliwi. Hili ni jeshi la wananchi wa Tanzania, ni jeshi letu wote sisi sote, mimi na nyinyi. Kwa hiyo unapotaka kujiunga, unajiunga kwa moyo wako wewe. Sisi hatutozi hata shilingi 100 na hakuna ada inayolipwa jeshini. Mara ngapi inatokea matukio kama haya? Sasa takriban watu karibu 15 wamekwisha ripoti malalamiko haya. Wanakuja hapa ofisini tayari ada tumeisha lipa, mbona hatuondoki? Lakini tumebaini huyu bwana ndio mhusika mkuu. Majina naitwa Sharifu Jumanne Athumani, ni mkazi wa Muhambo. Vitendo kama hivi vinakuwa vinawaumiza sana raia wema. Wazee huko wanauza mashamba, wanauza ng'ombe ili watoto wao wapate kazi. Sasa mimi jana nilikuwa na afande Wambura, tulisuka huu mpango wa kumkamata huyu tapeli, kwa sababu ashatapeli watu wengi. Mimi na mwenzangu pale ameenda hivi, baba yake alitapeliwa hela nyingi sana, mdogo wake ni yule pale, alipelekwa mpaka huko wilaya sio ya wapi, Tabora huko sio kaliua. Sasa kutokana na yule ni jirani yangu, ndio yule akasema baba yake amelipa hizo hela nyingi, ndio mpaka tukaamua kutoa mashtaka kwa huyu afande, ndio wakaamua kutega huu mtego mpaka tukanasa. Kwa sababu kama huyu mdogo wetu alipelekwa kule na alienda sio kuwekwa wapi, akawa analia, na sio kweli kwamba hizo kazi ni hamna, tukajua huyu ni tapeli. Kutoa rushwa ni adui wa haki, na hamna kazi yoyote ambayo utapewa kisa umelipa. Hizi nafasi huwa zinatangazwa na sehemu pekee, labda waje hapa ofisi ya mkuu wa wilaya Singida ndio watakutana na hayo matangazo. Waache janja na hizi njia za shortcut ambazo ndio zinafanya tunaumia kama hivi. Mimi naitwa Khalid Rajabu. Nimetapeliwa 4,500 sasa hivi. Alisema atafuta vijana wa kwenda jeshini. Akasema kwamba kuna nafasi za kwenda jeshini. Kwa hiyo tukafuata utaratibu. Akasema inatakiwa milioni 1 na point. Tayari tulishatoa 4,500,000. Leo hii ilitakiwa tumkabidhi milioni 1 kamili. Milioni 1 ilikuwa kwa sababu hiyo ni kwamba kuna vijana kadhaa mtaani wanasadikika kwamba wameenda huko jeshini na kweli hawako mtaani sasa hivi.
sijui wapaki wapi, lakini ndio wanasadikika kwamba wameenda jeshi kwa kupitia kwake. Fauzia Juma Rashidi, natokea Singida. Nilifanikiwa na kufanya maombi ya JKT, ila kujiunga sikufanikiwa. Nilipeleka maombi kule Tabora, walisema kwamba maombi ya darasa la 7 hamna, labda tuende sehemu nyingine. Nilipoenda sehemu nyingine nikakosa, nilienda Urambo nikakosa tena. Ndio hivyo nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, kwanza nilipokuwa narudi nyumbani, huyo mkaka alionipeleka huko aliniambia aje, labda uende wapi huko Moshi, bado hawajafanya ustahili wa nini wa JKT. Nikamwambia mimi siwezi kwenda huko JKT, huko na ni Moshi kufanya maombi tena, maana nauli ya kwenda huko sina. Akasema kama una mwambie baba akutafutie hela ili ukafanyia wapi maombi wapi hapo Singida mjini kwa wilaya. Nikamwambia hiyo hela mimi sina tena kufanya hivyo, kwanza nimeshapata tamaa, maana hizo hela zilizotumika ni nyingi sana. Kwa hiyo siwezi kuendelea tena, labda hadi mwezi wa 9 nafasi zikitoka nikifanikiwa naenda. Mimi kuna mtu aliniunganisha na huyo mkaka, alisema alimfanyia hadi kaenda Suma, akawa na nani Suma, akafanya mafunzo ya Suma. Baada ya kufanya mafunzo ya Suma akapewa kazi ya kulinda, kule nani Dodoma 788, akawa analinda kule Suma. Hasa na mimi nikaambiaje, niunganishe na mimi niwe kama wewe. Ndo alinitumia namba ya wewe mkaka. Baada ya kumtumia akawa nawasiliana nao. Baada ya kuongea nao akaniomba namba ya baba, akaniambia namba ya baba wako, nikampa. Akawa nawasiliana na baba, akawa naambia baba kwamba unatakiwa unitumie kiasi kadhaa cha hela ili nimuunganishe na nani JKT. Sasa baba akawa anamtumia, mara ya kwanza alimtumia 400,000, akamtumia 400,000, akamwambia tena nitumie 200,000, akatumiwa. Baada ya kutumiwa akaniambia tukutane wapi Japanda, na mimi nikaenda, mimi baba na mama. Nilipoenda huko Japanda akaniambia unatakiwa utoe tena hela kwa ajili ya kulipia cheti cha kuzaliwa. Nilipotoa hiyo hela aliniambia kwanza nitoe 50,000, nikampa 40,000, maana nilikuwa sina hiyo 50,000 moja kwa moja. Nikampa 40,000, ndo akaniambia haya, nitakupigia simu sasa ili tukafanye nini ustahili huko Singida mjini. Nilipofika Singida mjini hiyo siku Ijumaa, akanipigia simu akaniambia aje, ustahili unatakiwa ukafanya wapi? Huko Tabora. Haya, nikamwambia sawa. Hasa ile hela ya nauli ya kwenda kule Tabora ilikosekana. Baba kaamua kuuza mbuzi ili mimi niende huko Tabora. Akauza mbuzi, nikaenda, kanipa 70,000. Baada aliponipa 70,000 kafika saa mjini, kaniambia naomba 24,000, nikampa 24,000. Alisema atanirudishia, hakunipa hiyo 24,000. Tukafika Tabora, kamwambia baba amtumie 50,000. Baba katuma hiyo 50,000. Nilipotuma akasemaje, anataka yeye aichukue. Sasa nikamwambia sasa wewe unaichukua ya nini? Si kwa ajili ya matumizi yangu. Akaanza kunifoka, nami nikawa nalia, nikakaa nje, nikawa nalia. Na rafiki yangu akaja kama nyamaza. Ndio niliponyamaza akampigia baba simu, akamwambia huyu mwanao ni jeuri huyu, yaani naambia kitu hasikilizi, nikimwambia kitu hatii, wenzao wanatii, nikimwambia tu kitu analialia. Akamwambia baba, yaani huyu mwanao, yaani sitaki hata analala huko nje na mlinzi, anatakiwa alale nje na mlinzi huko, hana hela ya kulala guest. Baba akamwambia basi mpelekee simu niongee na huyo mlinzi na huyo mdada wa wa guest.
huyo mdada akapelekewa simu, nikaongea naye, akaongea na baba na mimi nikaongea naye, kaambia kwamba hela yako asubuhi nitatumia, nitakupa. Akasema haya, kalala hapo. Tulipoamka asubuhi tukaondoka zetu kufanya usaili kwa Tabora kwa mkoa wa wilaya. Kwa hiyo ulikuja kwa mkoa wa sasa mfano usaili? Nilifanya usaili la walisema nafasi za darasa la 7. Shukuru sana. Wanatutetea sisi. Maana sisi tunatakiwa wanatupa nani? Power ya kufanya ili watupe power ili na sisi tuwe tunapiga moyo tufanye kazi kwa bidii. Maana huko jeshini tunaweza kwenda ila sio kwa kutoa hizo